Yeah, kikubwa ni kuhusiana na mchezo namba 72 kati ya Simba na video simu mara tatikani, mchezo ambao umepangwa kuchezwa Septemba 30. Mchezo huo utachezwa Septemba 30 saa 10 jioni kwenye uwanja wa Taifa kama ilivyo ratiba. Na kikubwa ni kwamba katika mchezo huo tiketi zinataraji kuanza kuuzwa mapema zaidi, na tiketi zinataraji kuanza kuuzwa kuanzia Septemba 20 mwaka huu 2018, na kama ilivyo kawaida tiketi zitapatikana kupitia kwenye kadi za Selcom. Kwa hiyo ili kuweza kununua tiketi za mechi hiyo ya Simba na Yanga ya Septemba 30, basi ni vyema ukanunua kadi ya Selcom ili uweze kununua tiketi hiyo mapema zaidi kuanzia Septemba 20. Na viingilio katika mchezo huo ambao utachezwa uwanja wa Taifa, VIP A itakuwa shilingi 30,000, wakati VIP B na C kiingilio kitakuwa ni shilingi 20,000, na viti vya rangi ya machungwa, blue na kijani itakuwa ni shilingi 7,000. Hicho ndio kiingilio ambacho tumekiona kwamba kwa namna moja ama nyingine tumezingatia katika pande zote, kwamba kila mmoja anaweza kumudu na kuweza kuingia kutazama mchezo huo ama kufuatilia mchezo huo watani wa jadi Simba na Yanga. Ilikuwa na maneno mengi mtandaoni huko kwamba mchezo sijui unasogezwa, sijui unapelekwa lini. Mchezo uko pale pale Septemba 30 uwanja wa Taifa. Kwa hiyo ndio tumeona kwamba ni vyema tuweze kuwaita na kuweza kuwapa taarifa hiyo ya